السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمورنا الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، يقول الله عز وجل في محكم كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والتين والزيتون وتور سينين وهذا البلد الأمين. الآية. بعدكم شكر الله سبحانه وتعالى نكم صلي أمتوم صلى الله عليه وسلم كتك مفلوليزو وتفسيري يهي سورة التين ويكي لوبيتا تولي إليزيا أين ya kwanza ya tafsiri walivyosema ulama kuhusu hii aya ya kwanza, atini wa zaitun, nayo ni kuwa wameitafsiri kidhahiri ya aya ya maneno ya Kiarabu yanayojulikana kwa Arabu, watini kama alivyosema Abdullah ibn Abbas. Amma tini ni lile tunda ambalo munakula, na azaitun ni lile tunda ambalo munakula na munatoa mafuta. Tukaelezea mengi kuhusu tafsiri hii ya hakika ya dhahir, na tukafikia katika kuelezea kile kisa cha ijaz, wale watafiti kutoka Japani walipokuwa wakitafuta dawa kwa muda mrefu, utafiti wao ukawa hawafikii malengo, mpaka mmoja katika madaktari Waislamu kuiangalia Qur'ani akapata jawabu la utafiti wa dawa inayotokamana na tin wa zaitun. Na utafiti huo ndio utafiti mkubwa mpaka sasa uliothibitishwa kimatibabu ya kisasa, kuwa unapochukua tini moja na zaituni saba ukila, basi ni kinga kubwa sana ya maradhi mengi na ni dawa kubwa ya maradhi mengi. Utafiti huo ulisababishwa kutokamana na ufahamu wa Qur'an, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametaja tin mara moja na akataja zaitun mara saba. Wale madaktari wa Kijapani baada kuangalia ule utafiti na namna Qur'ani ilivyosema, wakawa baadhi yao, hasa yule aliyeongoza ule utafiti, ikawa ni sababu ya kusilimu, akasilimu kwa ijaz atibi lilQur'an alkarim. Yale malengo yao yote yakafikia katika kutafuta ile dawa kwa mwelekeo wa Qur'ani, kwa Qur'ani imetaja atin mara moja na zaitun mara saba. Unapochanganya au katika siku moja ukiweza kula tin moja na zaitun saba,
basi insha Allah biidhnillahi ta'ala maradhi mengi kuondokea. Wakasilimu wale. Hii ni tafsiri aina ya kwanza. Leo tunaenda tafsiri aina ya pili. Tafsiri aina ya pili ya kauluhu ta'ala watin wazaitun inatokamana na kuelewa kwa kina, kwa undani, kwa maulama kuhusu matamshi ya Qur'an. Na hii huitwa at-ta'wil. At-ta'wil, maana at-ta'wil ni kuelewa kwa maulama maneno ya Allah jalla jalaluhu kwa undani na kina, kutokamana na upana wa fahamu walizonazo. Na swala hili la ta'wil ya Qur'ani halijakatazwa wala si dhambi ikiwa mtu ataielewa Qur'ani kwa kina na kwa undani kwa kufuata dawabit zinazotakikana. Anasema mimi nafanya ta'wil maneno haya ya Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na hujja hii kwa lugha na mtizamo wa Qur'an. Yafaa. Ndio maana Al-Qurtubi katika tafsiri yake amelitumia sana hili neno at-ta'wil. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam alimwombea Abdullah ibn Abbas aliposema Allahumma faqihu fi ddin wa 'allimhu at-ta'wil. Ewe Allah, faqihu fi ddin, mpe ilmu ya dini, mpe ilmu ya fiqhi ya sharia. Wa 'allimhu at-ta'wil, na umfundishe vile vile ufahamu wa kina wa mambo ya kidini. Ufahamu wa kina, yani ufahamu wa ndani wa mambo ya dini. Na ikiwa mtu ataweza kufahamu undani wa dini, basi kufahamu Qur'ani ndio aula zaidi na bora zaidi. Kwa hivyo tafsiri aina ya pili ni tafsiri vile vile inayokubalika ambayo inaitwa at-ta'wil, kuelewa Qur'ani kwa undani na kina zaidi, maana ile aya ambayo tunaizungumzia. Huenda maana ambayo ya ta'wil ikawa ina tofauti na maana ya hakika. Maana ya hakika ikabaki vile vile, lakini ukawa kuna jambo lingine limeambatanishwa na ile tafsir, ikawa inafahamika zaidi kwa undani zaidi na kwa upana zaidi kuliko ile hakika yake. Tafsiri hii ya ta'wil inaanza hivi: atini wa zaitun. Anaapa Allah subhanahu wa ta'ala kwa sehemu panapopandwa na kukuzwa na kulimwa atini wa zaitun, mahala panapopandwa na kulimwa, yani hili zao la tini na zaitun. Allah subhanahu wa ta'ala haapi kwa hili tini na zaitun, bali anaapa kwa mahala panapopandwa na kulimwa hii mizaituni na mitini. Anaapa kwa sehemu. Na kwa hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala, kila ardhi kuna sehemu ambayo inajulikana kwa mimea yake. Ukiangalia sehemu za pwani inajulikana kwa minazi na miembe, na sehemu za huku kunajulikana kwa maavokado, na machungwa yake ni ya chungu kuliko machungwa ya sehemu zingine. Kwa hivyo kila ardhi ina mimea yake. Alipotaja Allah subhanahu wa ta'ala watini wa zaitun, wanasema maulama Allah jalla jalaluhu anaapa kwa sehemu ardhi
ambapo kuna pandwa hitin na zaitun. Na aliongoza taawili hii, mtizamu huu, ni Ibn Qayyim al-Jawziya katika kitab At-Tibyan fi Aqsam al-Qur'an. At-Tibyan fi Aqsam al-Qur'an, madha yaqulu? Yaqulu Ibn Qayyim al-Jawziya, hadhihi al-aqsam, viapo hivi vitatu, yuqsimu Allahu jalla jalaluhu bimanabiti ash-shajarataini, panapo mea miti hii miwili, hii miti miwili al-tin wa zaitun, Allah subhanahu wa ta'ala anaiapa panapo mea miti hii miwili. Wa huwa madhharu Abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu wa ruhum minhu Isa ibn Maryam. Anasema Ibn Qayyim al-Jawzi, kwa hapa Allah subhanahu wa ta'ala anaapa kwa sehemu ambapo palidhihiri Nabiullahi Isa alayhi salatu wassalam. Fatin, hii mitini, tambutu fi baiti laham, inakuwa kwa wingi katika mji ambao unaitwa Bethlehem au baitu laham, mahadi Isa alayhi salatu wassalam, alipozaliwa Isa alayhi salatu wassalam. Wa amma az-zaitun mab'athu Isa alayhi salatu wassalam, ni Masjid al-Aqsa Baitul Maqdis, alipopewa utume Nabiullahi Isa alayhi salatu wassalam. Kwa mtizamo huu Ibn Qayyim al-Jawzi na wengine wengi, ina maana kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anaapa kwa sehemu alipozaliwa Isa na sehemu alipopewa Isa unabii. Sasa hii ta'wil ya Ibn Qayyim al-Jawzi alipata wapi? Alipata wapi? Alipata kutoka katika Qur'an. Ta'wil kama hii ameitoa ndani ya Al-Qur'an al-Karim. Na akasema min haythu balaghati al-Qur'an, kutokamana na ufahamu wa lugha ya balagha ya Qur'an. Ala wa huwa anna at-tina wa az-zaytun majazun mursal. Katika balagha kuna mlango unaitwa majaz al-mursal, mlango unaozungumzia majazul mursal. Nini maana majazul mursal? Majazul mursal maana yake اطلاق الحال وإرادة المحل. الله سبحانه وتعالى أنا كسودي حالي يتين والزيتون، لكن أنا كسودي محالي بنبوميا التين والزيتون. ما الدليل على ذلك؟ الدليل قوله تعالى إن الأبرار لفي نعيم، إن الأبرار لفي نعيم، وإن الفجار لفي جحيم. ما وجه الدلالة؟ وجه الدلالة في هذه الآية أنا سمع الله سبحانه وتعالى إن الأبرار حقيقة وتويمة لفي نعيم وابو كتك نعمة وابو كتك نعمة. تكوج السؤال، wapo katika neema duniani au akhira? Ya jamaa, inna al-abrara la fi na'im fi dunya wala fi al-akhira. Naam, fi al-akhira, sio? Hakika watu wema watakuwa katika neema yaum al-qiyama fi al-janna. Wa inna al-fujara la fi jahim, na watu waovu watakuwa katika moto. Lipi linalotujulisha sisi kwa hii aya innal abrara la fi na'im fil janna, aya ambayo inafuatia?
kwa neema, huenda mtu akawa neema anazo duniani, lakini aliposema la fi naim anakusudia mahali patakapopatikana watu wema, nao ni aljanna. Mahali ambapo neema watu wema watakazipata watakuwa aljanna. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakutaja innal abrara fil janna, anasema la fi naim, na neema si janna, ni moja katika mambo ambayo yanapatikana katika sehemu ambayo ni mahali jina lake panaitwa aljanna. Hii tawil aina ya kwanza. Tawil aina pili au dalili yao ni Allahu jalla jalaluhu, baada ya kusema atini wa zaitun, aya mbili zinazofuatia baada yake anasema waturi sinin, na hapa kwa mlima watur uliopo Sina, na Sina ndipo Allahu jalla jalaluhu alipomteremshia Nabiullahi Musa alwahi, innaka bilwadi almuqaddasi tuwa, fakallamahu Allahu jalla jalaluhu. Aya pili wa hadha albaladu alamin, anakusudia Allahu jalla jalaluhu sehemu aliyotumilizwa, sehemu ambayo alizaliwa na kutumilizwa khatamal anbiya wal mursalin Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wakisema hizi ni taawil ya kuonyesha atur atini wa zaituni wa turi sinin, kwa Allah subhanahu wa ta'ala ana apa kwa sehemu ambayo alitumilizwa, alizaliwa na kutumilizwa Nabiullahi Isa alayhi salatu wassalam. Mwisho wakasema hadhihi mahallun thalatha, hizi sehemu tatu, ba'atha Allahu fi kulli wahidin nabiyan, alitumiliza atini wa zaitun wa turi sinin wa hadha albalad alamin, sehemu hizi tatu Allah subhanahu wa ta'ala alitumiliza nabiyya mursalan min uli alazmi, katika manabii wenye azima kubwa hawa watatu, Isa wa Musa wa Muhammadin alayhimu salatu wassalam. Kumalizia, tunayo dharura sisi Waislam, ikiwa Allah jalla jalaluhu ameapa kwa mji huu wa Baitul Lahm na Masjid al-Aqsa na naona kuna umuhimu wa Waislamu kujua fadhila ya miji hii. Na kwa nini mpaka leo kumekuwa na mvutano baina ya Waislamu na wale wavamizi wa ardhi hii takatifu? Sababu kubwa zaidi, kuna sababu za kibinadamu, sababu za kibinadamu. Siku zote binadamu hawapendi dhulma na wanasimama na wanyonge. Bani Yahud Mazayuni walipotoka dunia mzima baada ya matokeo ya German ya Hitler na ukhaini wa British pamoja na United Nations, kwa sababu sitarajie Britain au United Nations au nchi yote ya kimagharibi kwa kuna siku moja watawapendelea umma unaosema la ilaha illa Allah khair, fi qulubihim marad, hawa wana maradhi ya chuki. Muislamu lazima awe siku zote ajikumbushe haki ya al-Masjid al-Aqsa, kwa yeye ni aula zaidi. Kwanza ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-Masjid al-Haram min al-Masjid al-Harami ila al-Masjid al-Aqsa, ni masra Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
aliporudi Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Isra na Miraj, takriban alielekea wakati wa sala miezi 16 au miezi 17. Ula qiblataini, qibla cha kwanza Rasul alikuwa akielekea Masjid al-Aqsa. Vile vile ni msikiti wa pili. Msikiti wa kwanza ni Al-Kaaba, awwal baytin wudi'a lin-nas ni Al-Kaaba. Msikiti wa pili kujengewa juu ya ardhi hii kusimamisha tauhid ni Masjid al-Aqsa. Aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na Abi Dharr al-Ghifari radhiallahu ta'ala anhu, anasema aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni msikiti gani wa kwanza, akasema msikiti wa kwanza ni Masjid al-Haram. Kisha baada yake ni msikiti gani, akasema sallallahu alayhi wasallam ni Masjid al-Aqsa. Akaulizwa kam kana bainahuma, ilikuwa ni muda gani baina ya Masjid al-Haram na Masjid al-Aqsa. Faqala, akasema sallallahu alayhi wasallam 40 sana, miaka 40 baina msikiti al-Haram na msikiti al-Aqsa. Popote Muislamu itampata yeye msikiti sala na asali, na ukiweza kuswali katika msikiti Masjid al-Aqsa, swali. Leo kumetokea alhamdulillah baadhi ya vikundi vinapeleka watu Masjid al-Aqsa. Yule ambaye ana uwezo, yule ambaye ana uwezo, si kwa sababu ya Bani Yahud au kwa sababu Bani Zayun, kwa sababu ni msikiti wa haki ya kila Muislamu kuweza kutembelea na kuswali, na kila Waislamu wakiwa wengi zaidi wakionyesha ihtiram na heshima kwenda kufunga safari. Kama mtu tayari ashafanya haji na umra, bila shaka atakuwa ametembelea misikiti miwili mitakatifu, Masjid al-Haram na Masjid an-Nabawi. Wafikirie Waislamu kwenda kudhihirisha heshima yao na utukufu wao kwa Masjid al-Aqsa. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema Masjid al-Aqsa ardhul mahshar wal manshar, ni ardhi ambayo watu wataanza kwenda, watu wataanza kwenda, na karibu ya kiyama, fi akhir zaman, watu wote watakusanyika katika ardhi ya atini wa zaitun wal manshar, ili kuweza kufufuliwa na kuweza kusimama kiyama. Leo tumemaliza tafsir ya aya hii ya kwanza, atini wa zaitun. Inshallah wiki ijayo tunaanza waturi sinin. Wajazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.